Mombasa. Eh. Hey, sasa mimi niko Mombasa, watu wa Mombasa ni wazuri, tumekuwa jana Kwale, mambo ni mzuri. Lakini wakati tumekuwa jana, ati president amesema ati anataka kuona wale wabunge ambao watapigia mswada ati Kenya. Hii mswada president si mtu wa kwanza ambaye kwanza kujenga barabara, Kibaki alijenga barabara, Uhuru alijenga barabara. Sasa yeye kama hataki kujenga barabara achane na wa Kenya. Sasa hizi tunaishi maisha ya leo. We don't know even about tomorrow. Kesho hatujui, we only live for today. Kesho ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Lakini uwezi kwenda kufinya wa Kenya kama asifu. Wa Kenya yani kama wa Kenya yani wewe yani uwezi finya wa Kenya have mercy on member on the Kenyans. Na usifosi wa bunge ati mwenye hata piga mimi sitapiga. Mimi ukitukataa kupelekea watu wa Mias East manyumba yake mimi sitaki. Ana pesa yangu anamdaiki mimi anakataa mimi 560,000. Ana mimi nataka warudishie pesa yangu. Mimi sitaki mambo ya mboga jizo. Mimi nataka kuishi leo. Mimi kesho mimi ni Mwenyezi Mungu. Eh, sasa babu ya kuambia wabunge atazibu nani kupigia nani? President tunakuheshimu. Pia heshimu kwa bunge, venye sisi tumekuheshimu. Eh, hiyo dada lazima tuambiane kweli. Hata ukitaka tupitie omba. Ile speech nilitoa jana, hiyo ilikuwa ya watu wako wa UDA. Na sisi watu wa Azimio, mimi ni wa Azimio. Sasa ungeomba, naomba mpitishe hii because of ABCD. And that is the kind of the language. Learn to humble yourself. Let us not be like